Okay. Wapendwa wakongomani wote, ninao ujumbe maalum na habari nzuri ya kuzungumza nani kwa siku ya leo kutokana na habari za kusikitisha ambazo tunazozipata kutokana na nchi yetu Kongo. Specialement mahali palipo matatizo Sud Kivu na Nord Kivu, na wale wanaoishi tarafani ya Fizi, ni habari ya kusikitisha na huzuni. Ninawaombeni tafadhali, unapopokea ujumbe huu, fanya vile uwezavyo utume ujumbe huu kwa watu wengine. Ninajua kuna matatizo, watu wengine hawapati internet ya nyingi. Unaweza kuchukua hii sauti na ukaiweka kwa kuituma kwa voice vocal, unaitumia watu wengine, unaifanya sauti na inakwenda wale walio vijijini, habari hii iwafikie. Habari tunayosikitika nayo ni mauaji yanayofanywa na General Yav. Wameanza mtindo mpya wa kwenda kukamata vijana kwa sababu ana chale mwilini. Yeyote aliye na chale wanasema ni mai mai. Wanawafunga, wanakwenda nao Uvira, wanawapeleka Bukavu, wanawanyonga, wanawazika. Na wamewaua, wanawatesa. Baada ya kutesa vijana wanaua. Hii hali inatusikitisha. Na watu wanaofanya hiyo kazi ni watu wa, ni habari za ukweli, wametutumia habari hizo. Na wametutumia hata video zingine na hata picha zingine tunazo vile wanavyofanya. Kwa hiyo ndugu General ya wewe ni mkongomani, kwa nini unatesa watu hivi, specialement watu wa Fizi? Inatusikitisha unavyotupotezea watu. Na ujumbe ninapeleka kwa watoto wa Fizi na wa Uvira, kama unajua kuna ndugu yenu au mtoto wa sehemu yoyote hizo ninazozitaja hapa alifungwa, kuna mashaka huyo kijana akiwa katika maisha tena. Inawezekana alishauawa tayari, kwa sababu wanasema yeyote aliye na chale ni mai mai. Lakini nataka niwaambie kidogo kutokana na historia ya Afrika, specialement wa Kongomani, sisi wa Kongomani. Mkongomani yoyote katika asilimia ubie asilimia 80% ya Wakongomani, nisame kwa Kiswahili kingine kigumu kidogo, wanakuwa na chale katika miili yao. Unaona, wanakuwa na chale katika miili yao kwa sababu gani? Waganga wetu wa kienyeji, shindano wanayotumikisha ni wembe. Uumwe kichwa, watakukata na wembe. Uumwe mgongo, watakukata na wembe. Uumwe stoma, watakukata na wembe. Kwa hiyo kwa Afrika au mtu mweusi, kitu cha kwanza kabisa shindano yake ni hiyo wembe. Kwa hiyo watu walio na wembe ni wengi sana waliokatwa na wembe. Ukienda kuangalia hapo hapo kwenu wewe ndugu General Yave, mwenyewe General Yave ukiangalia mwilini mwake pale ana wembe. Kwa sababu ulizaliwa Kongo, ni mtoto wa Afrika, ulizaliwa Kongo. Unazo hizo chale. Walikukatakata na wewe vile vile. Hata askari unaowafunga pale, nenda katika vijiji vyote hivyo ninavyovyataja vya Kongo. Uwaite watu wote waje mwanze kuangalia, kuwafanyia kontrole nani aliye na chale na asiyokuwa na chale. Utamaliza watu wote. Sijui vitu unavyovifanya, kama ulivisomea kijenerali yako, kama ulivisomea wapi. Jenerali aliyesoma kimasomo hawezi kufanya vitu kama hivi. Inaleta huzuni sana kwa kweli. Jenerali anapovaa pete za ujenerali, mtu mmoja anaitetea watu, na ulikuja hapo kiserikali kutetea raia, sasa unakuwa tena muuaji. Na unajua wamai mai mahali walipo, wako msituni, nenda kawafuate. Na kama una nguvu wafuate upigana na wao. Mnajua mahali waliko, kwa nini msiende huko? Na wamai mai wa kweli wako huko porini, kwa nini wao walio mjini, kwa nini? Na wewe mwenyewe yavu ulisema kwamba tunaomba watu wote warudie. Na kama ni kweli ni wamai mai wameshajirudilia vile nchini, kwa nini tena mnawafunga? Kwa nini tena mnawatesa? Ninaomba jambo hilo
mujaribu kulibadilisha na kuliacha. Kwa hiyo tafadhali, hali hiyo ujaribu kuiacha. Tunaomba muache mambo ya uwachi, muache mambo ya kutesa watu. Tunasikitika kwa sababu ndugu zetu wanaokufa ni watoto wetu. Na jambo lingine nilitaka kuzungumza ni kwamba hakutakuwa uchaguzi katika Kongo. Kwa sababu, kwa nini hakutakuwa uchaguzi? Hakutakuwa uchaguzi kulingana na hali inayopitika Kongo. Joseph Kanambe amedanganya wakongomani. Nilifanya video zilizopita kwamba Kongo hakutakuwa uchaguzi. Na kama uchaguzi unataka kufanyika ni kwa sababu presyo Amerike ile wanafanya. Wamefanya presyo kwa Rwanda kumwambia Kagame afanye nguvu zote atoke madaraka au Joseph, kati ya wao wawili watoke, mmoja atoke. Na hivyo Kagame hakupenda, alichagua Joseph atoke kutokana na marafiki zake. Na ninawaambia, haya ninayoambia ni mambo ambayo ni ya kweli na ni mambo ninayoyajua. Kwa hiyo kama mnasikia kama kunataka kutokea uchaguzi, ni pression Amerike ndio iko nasema ule uchaguzi ufanyike kwa sababu Joseph atoke. Lakini ninawaambia ukweli, mbinu wanazozifanya ni kutaka kutafuta mtu mwingine tena abaki hapo hapo. Warwanda alifanya nini? Kagame alimuita kwanza Moise Katumbi, akasema kikao na Katumbi, wakasikilizana kwamba Katumbi achukue madaraka na amtoe Kanambe. Na kabla ya kikao hicho alifanya kikao kingine na maopoza wa Kinshasa. Kinshasa hatuna maopoza, tuko na wale bibeberu, watu wanaotumikishwa kila wakati. Hatuna maopoza Kinshasa. Tuna maopoza kama Joseph amemfukuza madarakani ndio anaanza kukasirika. Anatukana, baada wa kumweka tena anaacha. Kama huyo premier minister ambaye yuko pale, alikuwa anatukana Kabila, anamtukana hivi, anamtukana, bande ziko. Unanisikia? Leo hivi amekuwa premier minister, amesahau vile alivyokuwa anatukana. Unaona hiyo? Kwa hiyo hatuna maopposition. Kagame alikutana nao akasema mufanye nguvu zenu zote Kabila atoke madarakani kwa sababu hatumupendi tena, ameharibu mipango yote tuliyopatana. Kwa hiyo maopoza, tunaomba mufanye hilo mnaloliweza. Tena akaita Katumbi. Kamwambia Katumbi, wewe tunakupatia kondisho ambazo sitazisema, muda wangu ni mchache sana, nitazizungumzia baadaye. Kondisho alizompatia, fanya hiki na hiki na hiki na hiki. Katumbi akakubali. Kwa nini walimchagua Katumbi? Kwa nini wasichague Congolais a 100%? Kwa sababu wanajua kwamba hawatakubali kumanipile un Congolais. Le vrai Congolais hawawezi kumumanipile paske ni mtoto wa nchi. Ni mtoto anauruma na nchi yake, anapenda nchi yake. Na ndiyo shida iliyoko hiyo. Katumbi, baba yake kwanza Katumbi, huyo Joseph Kabila baada ya kuona kwamba Katumbi amemkimbie, wamechukua information zake zote wakatuma wapi? Ku Jeune Afrique. Jeune Afrique imepublie juu ya Katumbi. Na majurnali nyingine imezungumza juu ya Katumbi. New York Times imezungumza juu ya Katumbi. Moise Katumbi hayuko Kongole. Mtoto anafata kwa baba. Baba yake yuko Jifu. Mama yake ndio Kongole. 2013-2017, Jeune Afrique inaonyesha wazi, inaonyesha kwamba nini? Alikuwa na nationalité italienne. Na avaizo nationalité, alikuwa na nationalité nyingine. Sasa, huyo Katumbi iko gouverneur Katanga, me iko na nationalité italienne. Amuoni kama ile ni violation, anaviolewa la loi. Anavunja sheria za nchi. Kama alipenda hiyo, kanini hakupenda kuonyesha watu kwamba hayo mambo mimi siyapendi? Sasa hiyo Kongo tumelaaniwa, tuko watu wa namna gani kutawaliwa na watu wasiokuwa watoto wa nchi. Wa Kongomani, ninaomba muamkeni. Kwa sababu tumechoka. Kumtoa Joseph ni sawasawa tunafukuza nyoka. Baada ya kufukuza nyoka, sasa tunaleta nini? Nge au krokodili. Kuna maana gani? Kuna faida gani? Kama tunafukuza watu kama hao, ni fadhali Kabila Joseph abakie. Tunaomba wa Marekani basi wamwache Joseph Kabila abaki badala ya kumweka Katumbi. Na Katumbi anaingia madarakani, ninawahakikishia jeshi letu la ukombozi litaendelea kupigana. Hatutaacha.
tutaendelea kupigana ina mpaka siku ya mwisho Kongo inapata raisi mkongomani. Kwa hiyo, Katumbi tunakuomba udepoze. Huyo rafiki yake mwingine kibeberu anayeitwa Kyungu wa Kumwanza. Kyungu wa Kumwanza nisikilize vizuri. Na ninyi wa Katanga mnisikilize. Sekome si Katanga hakuna enome leader. Mutaendelea kuwa manipile jisko u. Apre wakati wa bachombe mpaka leo tulikuwa na Laurent Désiré Kabila. Laurent Désiré Kabila kusimama alipashwa kuja hewa bora tumtunze sisi, tumchunge sisi afanye kazi. Wakatange, kwa nini hamusimamake mpaka ba étranger tu? Huyo Kyungu mnayeita. Mnajua vizuri sana, baba yake iko Portugais. Mnajua ile habari. Kama mlikuwa mnajua, sasa mimi nawaambia. Iko baba yake iko Portugais. Tangu anafanyaka mitingi yake kule Katanga, batoto ya mama, hamujambo. Kwa nini asemake watoto wetu, hamujambo? Watoto wa mami nataka kuonyesha nini? Anataka kuonyesha siko ndugu yenu, niko tu ngambo ya mama hapa, niko vile. Sasa yeye anajua kwamba Katanga haiko yake. Huyo huyo wakati alikuwa governor anafanya nini? Anakamata wakasaye wote kuwafanya wa refugee mu nchi yao. Na yeye ndio alipaswa kuwa refugee yeye Kyungu. Wakati kasaye leo hii muanze kufanya kampeni yenu ya presidentielle, election presidentielle. Est-ce qu'on a aminia Kasai mbili zitavote Moise Katumbi? Unafikiri wamesahau vile wewe Kyungu direkteri wa kampeni ya Moise Katumbi? Unafikiri wakasai wamesahau? Unafikiri wakongole tumesahau? Tunajua hivyo livyo tesa ndugu zetu. Wamama wangapi wamekufa? Mimba ngapi zimekufa? Watu wangapi wamekufa? Wewe Kyungu wa Kumwanza. Diviser, mtu mwenye anajua kudivize watu, kuua watu. Kyungu hapana. Unasema Kyungu ni Mkristo, hujaokoka na hujatubu kabisa. Unahitaji utubu. Kwanza hujaomba pardon public, ma hujasema munisamee kwa makosa niliyoyafanya. Kyungu uko pale, uko traître, c'est ça le mot que je vais t'appeler. Siko hapa kutukana kwa sababu ce n'est pas mon éducation. Mais je vais te dire la vérité. Parce que quand on parle la vérité, tunazungumza ukweli, itakupatia réflexion. Ujue, wakati wa Mubutu. Unatukana Mubutu, Mubutu akikurekipere tu, Mubutu anakuwa mzuri. Njoo comportement anakuwa nayo. Njoo comportement Kyungu anakuwaka nayo. Na ninyi wakatangi hivyo yote, hamuvijuake. Kyungu anatoka kubarabara tu munapiga mikono. Eski, hamuvionake. Eh? Leo hii ninakuambia hivi, Moise Katumbi na Kyungu wa divorce. Utaona vile Kyungu ataanza kumtukana Moise. Atamtukana Moise vizuri sana na anajua kutukana vizuri sana. No, Kyungu ce n'est pas un politicien. Iko traître. Hapendi Kongo. Yeye ndio alikuwa governor wa Katanga. Mnajua maisha aliyofanya, kitu gani alifanya Katanga. Mnajua kitu gani alifanya Katanga nyewe wa Katanga. Mnajua kitu gani alifanya. Ninawaomba huyo mtu haiko mtu wa kupata soutien. Anatutesa siye bakongomani. Tuna besoin ya vrai candidat. Mtoto wa kongomani. Na sheria ya inchi inasema kuwa rais unapashwa kuwa kongole baba na mama. Sasa huyo Katumbi yeye anatutokea huko. Ungine jife tena. Eh, tulikuwa na en Rwanda tena munatuletea ungine jife. Aya, tutoshe huyo Katumbi mutulete ungine Portugais tena. Eh, tunakuwa watu wanamuna gani? Katanga kukwake batu? No. Katanga tunajua kuko ba intellectuel mingi. Ba intellectuel Katanga muko pa. Tunaomba musimame. Mutoshe mavua yenu tuwaone. Niwaambie kitu kingine. Wakati wa kufa ya Laurent Désiré Kabila, Edi Kapende alikuwa na courage ya kukamata pouvoir kuwa président de la République. Alidone ordre, j'ordonne. Alikuwa na donne ordre mpaka chef d'état major, mie peke nilikuwa na chef d'état major. Na chef d'état major akaobeir ordre ya Edi Kapende. Lakini Edi Kapende hakuwa na courage ya kusema kwamba niendelee. Na Angola ilikuwa premier pays, ili déclaré seme que nous sommes derrière le gouvernement de Edi Kapende. Angola ili déclaré vile. Lakini hakuwa na ile courage. Hiyo ni makosa ambayo Katanga mnafanyaga, hamuni kwake na ile courage. Mnapendaka kuacha watu wasio stahili. Watu kama huyo Kyungu
Ni mtu ambaye amemanipile bakatange, ametesa wakatange sana. Mtu kama Chungu. Mtu kama Moise Katumbi, ameharibisha Jekamine, ameiba. Anaiba, anadanganya. Pesa zote anatia muposhi. Franga zote zinaenda kwa mtu moya. Kesi kila Afrika nilete guverner. No, hawezi kutusaidia nchi yetu ya Kongo ndugu zetu. Kongo hawezi kuwa kila mtu anakuya tu, anakuwa... No, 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 no. On doit prendre les choses en ordre. On doit mettre les choses en ordre. Tunaomba Chungu pamoja na Moise Katumbi depose. Mu depose. Na election tunasema haitakuwa. Kwa sababu iko ma strategy wako wanafanya ya kudanganya watu. Lakini ninajua kwamba depart ya Joseph iko sur la table. Iko anaenda. Ce que je demande au Congolais, niko naomba unité, union nationale. Hatutaweza kubadilisha nchi yetu kama hatuko na umoja. Ba français bali kimbia benemi. Bengine bakaenda nchi nyingine nyingine. Namu walikuwa kudiaspora. Jean de Gaulle akakimbia mpaka Brazzaville. Akajiorganize. Akaomba ba Fransa nasema. Kwa sisi kufukuza adui mwenye. Ana tuderanje. Tunaomba tukue ini. Ba Fransa bote bakakuwa nyuma ya de Gaulle. Charles de Gaulle. Mpaka bakapiga Benemi na Benemi bakakimbia. Pourquoi pas wa Congolais tusikue ini. Haiko afere ya Mungwande, haiko afere ya Mkongo, haiko afere ya Muluba, haiko afere ya Mswahili. Oba Swahili Barwande, no, tozali moto moko. Na lokola, kama tuko mtu mmoja, ninawaombeni. Tufanye kitu kimoja, sisi wote tusikilizane. Ninaomba Monseigneur Mosengo, umesimama, je suis un pasteur. Moi qui vous parle, je suis un pasteur. Ninaomba usimame kule Kinshasa uko. Haiko wakati tena ya kujue. Tukubali mwingine étranger ou bien imposteur akwe président wa inchi. Haitawezekana. Tunasema walai. Haitawezekana. Sisi wa Kongomani tunapenda tugute, tusentir. Comme ma inchi ya Tanzania wanasentir que comment pouvoir inakuwaka kama mtoto wa inchi anatawala. Tusikie vile na sisi. Quand on parle de Mobutu, Mobutu ni iko toujours problème nationalité douté. Mobutu mwana wa Yemi. Unaona bale batoto wenye kwaka na biko na problème ya papa eh? Mtoto Mobutu mama wa Yemi. Chungu wa kumwanza batoto ya mama. Unaona bale watu eh? Wako na problème. Mpaka hivi Mobutu anakufa atujue jina la baba yake. Mobutu Désiré Joseph. Haiko ndio jina la baba yake, ni jina kujipanga panga tu kujipanga panga. Na histoire iko claire ya Mobutu. On a fait des recherches sur Mobutu. Alizaliwa Congo Brazzaville. Alikuwa mtoto adoptif wa mama yemo. So, hii histoire inajulikana, alikuwa togolais. Mobutu iko togolais. Na kama mtu anasema analeta preve alikuwa congolais, mtupatie jina babake ni nani? Kwa nini alikuwa anaitwa Mobutu mwana ya yemo? Ndio yeye kungu wa kumwanza. Batoto ya mama. No, haiko vile. Mtoto anabebaka jina ya baba yake. Tulikuwa na presida Kasavubu. Kama un presida kongole wa baba na mama anafika hakawi yake mzuri. Bana muvuruga anatoka. Kasavubu akukawi. Laurent Désiré Kabila anakuja mtoto wa inchi wana muvuruga vuruga bana muua. Mpaka bale benye kuwa na manationalite dute njo bana ukua bana batia pale ba imposter. Non, cette fois-ci, nous demandons wa Kongomani, tuamke. Réveillez-vous, tuamke. Sio wakati tena wa kudanganywa, ni wakati wa kusimama tuokoe nchi yetu. Tazama nchi kama vile Tanzania, wanafurahia. Maelection inaenda vizuri parce que ni mtoto wa nchi anatawala Kikwete anasema ninamaliza, Magufuli njoo. Na Magufuli naye wakati wako utakapokwisha ataambia mwingine njoo tujenge nchi yetu, lakini hawa ba imposter bako wanatuletea, hawana huruma na sisi, hawana huruma na sisi. Wakongomani mweyote aliye na akili anisikie vizuri, tukue na umoja. Situation tuko nayo hii ya kuanza kubaguana haitatufanya, inafanya adui atake. Mama na mama mnyumba kama unapigana, baba na mama unapigana eh? Na mama amepika kuku tamu,
panya, nani paka atakula ile kuku ile, na wao wanagombana gombana tu. Ndio maana mali ya nchi yetu iko naibiwa na watu wasio stahili, liba ndugu yangu, kwa sababu hatuko ini yo fe la force. Ninawaomba tuache kwanza maprobleme, tukae dali unité nationale. Ninawaita wote eh, wote munijoindre katika hii komba yenye niko na mene. Najua tukikuwa pamoja tunaweza kushinda hii vita. Wote muungane nami mkono kwa mkono, kwa sababu sitafanya mimi mwenyewe. Ninaomba na ninyi muungane na mimi, tufanye hii kazi pamoja, tufukuze adui. Hatutaache nchi yetu katika makondisho kama haya. Nina blansi apele, niwaambie kitu kimoja, nchi haiwezi kusimama kama hakuna waimigre. Ninawapatia mfano wa Amerika. Benyo wamefanya vitu vinene sana Etazini ni waimigre. Na bali waimigre kwa Etazini, niwapatia mfano wa Facebook wamefanya masiku hizi. Facebook walio kreye Facebook baiko waimigre, imepata mamilio mingi, gloria ya Amerika. Tuko tunasema leo telefone iPhone ni waimigre, bamefanya hiyo telefoni. Nikiangalia mambo mingine vya masatelite vya mingi mingi kwa Amerika, ni banani baimigre. Baimigre banaletaka baraka kubwa sana. Lakini baimigre ya Amerika na baimigre tuko nabo mkongo bako difera. Baimigre ya Amerika bana bako na probleme ya bana jiintegre, bana sema hii inakuwa nchi yetu, hata tutoe mayele yetu hapa. Lakini baimigre tulipata Kongo ba Banyamirenge, banatoka Rwanda, banakuja huko kwetu, beko na probleme ya nini? Ya integration. Je lance cet appel à tous ceux qui s'appellent Banyamirenge. Muko na probleme ya integration. Kama munaona Kongo ni yenu, kwa nini tena munena kutukokotea bia Rwanda tena? Na jia kutukokotea bia Rwanda, na mweye, na shievote, tuko mwe exil. Unasikia sasa? Mwe bote muko wa exile, muko mnafanya kazi za kuteswa. Eh? Naba Bembe, naba Vira, naba Luba, naba Ngala, naba Nyarwanda, wale Banyamirenge. Bote mnakimbia muko Etazini, muko Europe, muko Australia, muko wapi. Sasa mulienda kukokota, bana bafukuza. Hivi Banyamirenge hamuwezi kwenda Rwanda. Rwanda habawezi kuwapokea. Kabila mwenye tunaye mzungumza hapa, anashindwa hata kujenga nyumba nzuri Rwanda. Anashindwa hata kuinvestire Rwanda. Anajenga jenga maenzi nyingine ambacho sitataja hapa. Kwa nini? Kwa sababu Rwanda wanasema hatumpokee tena. Munaona kama mulifanya nini? Sasa kitu gani mulifanya? Oh, tuchange pesa. Munaharibisha franga zenu bure. Kuchanga pesa juu ya kwenda kuleta fujo. Munaharibisha franga zenu bure. Hizo franga muzitie mukonte, muinvestire, mujenge manyumba mazuri. Ninawaambia ukweli. Kwa sababu mnapoteza time. Hii nawaambia ukweli ndugu zangu. Ni kukosa akili. Na kama tungekuwa na akili, tungefanya ile wanaita nini? Prise de conscience ya mtoto enfant prodigue. Alisema nini? Nimefanya makosa, ngoja nirudi. Na ndio hiyo makosa mnayoyafanya. Unaona sasa, ninyi wote mnateswa Marekani, mnateswa, mnafanya makazi ya kunyoa makuku, makazi ya kutoa magamba ya samaki, mnalala, mnachoka. Siku gani mtarudia Mkongo? Umeshazoea Marekani, siku gani utarudia Kongo? Hautarudia tena. Hamutarudia. Ni Wabembe, ni Wangala, ni Wanyamurenge, ninyi wote mko refugee. Kwa hiyo kitu kikubwa mngepasha kupata ile prise de conscience. Ninawaomba mujifunze kitu kimoja. Na kujifunza kitu kimoja ni namna gani? Mujifunze kujiintegre. Hapana, uisha jiintegre tena unaenda kusema tupigane. Kupigana hata mupigane hamtakamata ile Kongo, paske Kongo ina wenyewe. Ndio makosa mnayoyafanya hiyo. Ninawaambia Wabembe wako Angola, Wabembe wako Tanzania, Wabembe wako Kongo, Wabembe wako Kongo Brazzaville, Wabembe wako Togo. Lakini hao wote Wabembe wale hawafanyake inite moya ya kusema twende tupigane kule tunyanganye. No. Wale wenye kwa Togo wanajiintegre. Wale wenye kwa Tanzania wanajiintegre. Wale njoo ile. Na njoo comportement nzuri. Hiyo comportement yenu muiache. Ninawapatia feedback. Mukorije hivyo vitu hivyo. Na ninyi, na Wabembe, na Wafurero, na wengine wote mnateswa. Nyie wote mnafanya kazi ya kukokomara ya kutoa manyoya ya kuku. Nyie wote mnaweza fanya kazi za kuteswa. Sasa uzuri uko wapi? Mwenye ana enjoy franga iko Rwanda.
Mwenye anaingia franga yuko Kinshasa. Ninyi mnakuwa wakimbizi huko. Sasa ulifanya nini? Kama kweli ninyi mjo mnafanya kazi nzuri, kwa nini mko wakimbizi? Ujinga na kukosa amani. Kwa hiyo ninawaombeni, Mungu awasaidie, Mungu awape hekima. Tunaomba nchi yetu iwe na amani. Ninaomba unité nationale. Ninawaomba ninyi wote tushikamane bega kwa bega. Ninaomba ninyi wote mshikamane nami katika kombai hii. Sipigane mwenyewe, nahitaji mniunge mkono, tupigane hii kombai hii. Na tutashinda. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Asanteni sana na Mungu awabariki.